Takriban siku nne baada ya Caroline Kagongo kutekeleza mauaji pale Juja na Nakuru. Swali likibaki ni je, yuko wapi Caroline Kagongo? Niliweza kufuliliza mpaka mitaa ya Nakuru, Iten, Kitengela na mpaka pale Kericho ili kubaini ya kwamba je, yuko wapi Caroline Kagongo? Na haya ni makala ya Jaramandia la uhalifu ndani ya Jicho Nyanya. Kwa wale hawamjui Caroline Kagongo, je, Caroline Kagongo ni nani? Caroline Kagongo ni afisa wa polisi wa kike ambaye aliweza kutekeleza mauaji ya wanaume wawili chini ya masaa 48. Na je, Caroline Kagongo aliyatekeleza vipi mauaji haya? Tutakuwa tunakuambia hapa ndani ya Jaramandia la uhalifu. Ripoti ambazo zinatufikia kutoka kwa wazazi wa Kagongo, yasemekana ya kwamba aliweza kuzaliwa akiwa na umri mdogo tena zaidi. Na je, alizaliwa mwaka gani? Kulingana na mamake Kagongo, Kagongo alizaliwa mwaka wa 1987. Ilipofika mwaka wa 2004, Kagongo aliweza kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya St. Alphonsa. Tuliweza kufululiza mpaka mita ya Iten alikozaliwa Caroline Kagongo. Tukapatana na mvulana huyu ambaye amelelewa pamoja na Caroline Kagongo. Vipi? Mzuri. Wanakuita nani? Ananiita Alphonse. Alphonse. Yes. Alphonse, umesikia maneno ambayo imemkuta msichana mmoja ambao mlikuwa melelewa na yeye sasa hivi, ule afisa wa polisi anaitwa Caroline Kagongo. Caroline namjua. Au unamjua? Unamjua vipi? Namjua Caroline, na Caroline msi tumelelewa na yeye, na jinsi ambavyo mimi namjua Caroline, Caroline amekuwa mtu mzuri. Hizi shida nini kwa sababu sasa hivi inavyotokea ni ya kwamba anatafutwa sana na maafisa wa polisi, yani ndio the most wanted person now in Kenya. Je, aliwahi kuwa na tabia za mauaji nini, uchokozi nini mlipokuwa mnazaliwa pamoja na yeye? Hajawahi kuwa na tabia hizo, hata angependa kukosana na mtu. Alikuwa anapenda amani, alikuwa anapenda utulivu siku zote. Akisikia watu wawili watatu wamekosana mahali, anaenda kuleta ule mmoja ili watu wakae kwa moja, maana yeye hii kitu yake ya kulinda Kenya na kukua askari ni kitu ilianza kitambo, maana alipenda amani siku zote. Sikilizaji, umeona aliyekuwa mchumba wake Caroline Kagongo alivyosema ya kwamba hakuwa na shida yoyote. Na kama unavyojua, Caroline Kagongo yuko hatua moja kwa moja kufanya mauaji ya waliokuwa wachumba wake. Swali likiwa ni je, kijana huyu tulioongea naye usalama wake uko vipi? Tuliweza pia kuwatembelea wazazi wake Caroline Kagongo ili kubainisha kivipi wamechukulia masuala haya. Tulifululiza moja kwa moja mpaka kwa kina Caroline Kagongo. Ajisalamishe. Peane silaha, kama kuna silaha ya serikali ya peane. Na ajisalamishe, hiyo tu ndio mimi naomba yeye, kama mtoto yangu niambie. Hiyo vitu ambayo alifanya si mzuri, na Mungu amguse roho yake. Awache hiyo mambo ya kumwaga damu ya watoto wa watu. Swali la utata likiwa linaulizwa na familia ya waathiriwa, ikiwa ni familia ya afisa John Ogweno na Peter Ndegwa. Swali likiwa ni je, Caroline Kagongo alikuwa na mahusiano ya mapenzi na hawa wawili? Na ndwega akukufa kwa ajali ya barabarani, akukufa kwa ugonjwa, amekufa kwa kifo ya kutatanisha ambaye imetokana na ofisa wa serikali, ambaye tunajua ofisa wa serikali hapo asa askari ndio wanaweka ulinzi kwa wananchi wa Kenya.
Tumekufa moyo sana kuona askari anaua mtoto wetu, anatoroka, na saa hii tunasikia hata huyo askari anjapatikana. Tunashindwa kwani amejificha wapi, mahali hiyo serikali haiwezi kumpata. Ni katika makala ya Jaramandia la uhalifu, ikiwa ni mtazamo na Caroline Kagongo. Nimekuwa wako katika sehemu ya kwanza. Jicho Nyanya.